Karibu kwenye The Fun Fact ya IAA TV. Na leo tutakujuza kuhusu Royal Caribbean, aka Icon of Caribbean. Hii ni meli kubwa ya abiria inayomilikiwa na Royal Caribbean Group. Na hizi ni baadhi ya facts. 7,600 ni idadi ya abiria wanaweza kusafiri ndani ya Icon Caribbean pamoja na wafanyakazi 2,350. Ina ukubwa wa futi 1,198 ambao ni mara tatu ya ukubwa wa Titanic. Ina uzito wa tani 250,800 mara tano zaidi ya Titanic. Ina uwezo wa kutembea spidi 22 knots sawa na kilomita 41 kwa saa. Takriban siku 900 zimetumika kutengeneza Icon of Caribbean na imegharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2 kwa ajili ya kuitengeneza, ambao ni sawa na trilioni 5 za Kitanzania. Hii ni sawa na 10% ya bajeti ya Tanzania ya mwaka 2023-2024. 2,805 ni idadi ya vyumba vya kulala, huku 40 ikiwa ni idadi ya bar, restaurant na lounge. Itakugharimu zaidi ya dola 1,800 hadi 2,500 ili uweze kula bata ndani ya meli hii kwa usiku mmoja tu. Na hii ni Fun Fact ya IAA TV. Mimi ni Sofia Mwilawa. Usisahau kutufollow kupitia akaunti zetu za Instagram na YouTube @IAA Media TZ. Thank you.